Yesu jina liweza la kufukuza hofu, lanifurahisha ila, lanipa wokovu. Hallelujah. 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 Yeah, I wonder.
asifiwe. Amen. Hebu nisikie makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Basi mimi naomba Baba, nashukuru jina lako kwa wema wako. Maana Baba wa rehema. Na Baba, jinsi Yesu alivyofungua wanafunzi wake nao wakapata kuelewa neno la Mungu, fungua watu wako waelewe neno lako Bwana, na katika jina la Yesu Kristo naomba na wote tuseme amen. Amen. Vigelegele kwa ajili ya Bwana. Basi nakuomba kae kwenye uwepo wa Mungu. Nitasema nawe kwa ufupi, nitasema nawe kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 6, na huu ni muendelezo wetu wa kusoma Biblia na kuhakikisha tunafikia mwisho wa Biblia. Kama unavyojua, mwaka ulipoanza tulianza kusoma Biblia kuanzia sura ya kwanza, na kila siku tunapitia sura moja moja, na hii ni kufanya kila mtu afanye Biblia kama neno la Mungu ni sehemu ya maisha yake. Sasa wiki iliyopita ama Jumapili iliyopita, bila shaka niliweka msingi wa kitabu cha Hesabu. Nilisema kitabu cha Hesabu ni kitabu cha nne kwenye Biblia takatifu ama Biblia yenye vitabu 66, na kitabu cha Hesabu hapo awali haikuwa inaitwa kitabu cha Hesabu, bali ilikuwa inaitwa kitabu cha ndani ya jangwa, kwa lugha ya Kiebrania the Midbar. Na hatunaposoma kwenye Biblia ya Kiebrania, ile Biblia ya Kiebrania yenye sura 24, Biblia ya kwanza kuandikwa, utakuta imeandikwa Midbar, ambayo maana yake ndani ya jangwa, ina maana yaliyetokea wana wa Israeli wakiwepo kule jangwani. Sasa kitabu hicho kina sura 36, na kitabu hicho kimeandikwa na Musa, lakini na waandishi wengine pia walichangia katika uandishi wa kitabu cha Hesabu. Na Jumatatu tukaanza sura ya kwanza ambayo ilikuwa ni hesabu ya watu. Kuwa kama kuhani mkuu, basi mara nyingi Musa alipokuwa anakwenda kumsikiliza Mungu ndani ya hema ya makutano, Aruni alikuwepo pale. Ina maana sauti ilivyokuwa inasema kutoka kule mahali patakatifu patakatifu, ilikuwa ni sauti ambayo wote waliopo upande wa mahali patakatifu walisikia. Ndio maana Aruni alipokuwepo naye, ile sauti ilikuwa inasema naye. Sasa katika sura ya kwanza kitabu cha Hesabu, Mungu anasema na Musa ya kuwa awehesabu wana wa Israeli, lakini Mungu akachagua kwanza kila kiongozi katika kila kabila, na yale makabila 12 ambayo kwa sasa hivi tunaruhusiwa kutumia lugha wajukuu pamoja na babu. Nasema ya kuwa taifa la Israeli ilitengenezwa na kama makabila 10 ambayo ilikuwa ni watoto 10 wa Yakobo pamoja na wajukuu wawili. Ina maana watoto wa Yakobo walikuwa 10, lakini watoto wawili walikuwa ni wajukuu ama watoto wa mtoto wake. Sasa wanahesabiwa kwa sababu gani? Tuliona kwenye hiyo sura ya kwanza ya kuwa walikuwa wanahesabiwa kama njia ya kujua ni watu wangapi wanayeweza kuvuta upanga na kwenda vitani. Ina maana ilikuwa ni maandalizi, maana mbele yao walikuwa na safari ya siku chache ili wapate kufikia ile nchi ya ahadi. Na ni kweli watu hao walitembea siku 11 wakapata kufika katika mpaka wa Kanani, lakini upande wa kusini. Lakini kwa sababu walinungunika, walilalamika, basi Mungu akaamua awageuze, awaambie kuwa rudini, nao wakapata kuzunguka jangwani miaka 39, na mpaka wote wale waliokuwa na miaka 20 na zaidi, na maana wale wote waliohesabiwa kwa mujibu wa kitabu cha Hesabu sura ya kwanza, wote wale wakaangamia jangwani. Na bila shaka Musa akafa mwishoni baada ya kuwapa usia, ina maana kuandaa kile kizazi kipya ambayo Mungu aliwapa kibali cha kupata kwenda kurithi
ile inchi. Na sura ya pili tukaona mpangilio wa makabila ndani ya kambi ama ndani ya Maraka. Tukaona ya kuwa bila shaka palikuwa na makabila matatu matatu yaliyozunguka ile hema ya makutano, na ikiwa imegawa katika makambi nne ama marago nne, marago uliokuwepo upande wa mashariki ikiwa inaitwa marago ya Yuda, na ikiwepo Simioni na nani alikuwepo, sio Simioni, alikuwepo nani, alikuwepo Zabuloni na Isakari. Hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni marago wa Yuda. Lakini upande wa kusini ilikuwa ni marago ya Ruben, lakini akiwepo pia kabila la Simioni na Gadi. Na upande wa magharibi ilikuwa ni marago ama kambi ya Ifraim iliyokuwa na makabila mengine mawili ambayo ilikuwa ni kabila ya Manase pamoja na kabila ya Benjamin. Na upande wa nne ulikuwa ni marago ya Dani ambayo ilikuwepo Asheri, pia kabila la Asheri pamoja na kabila la nani? Naftali. La Naftali. Lakini kabla ya hao makabila bila shaka palikuwepo na Walawi ambayo waliweka kambi karibu na ile hema ya makutano, lakini kwa sababu wao walichaguliwa kupata kutumika katika hema, lakini wakiwa karma watumishi wa kuhani mkuu pamoja na makuhani. Sasa sura ya tatu tukaona wana Walawi kuchaguliwa kwao na kuitwa ili wawe ni watumishi wa makuhani, na tukaona ya kuwa wakagawiwa jinsi walivyokuwa katika familia zao. Kama unavyojua, Lawi alikuwa na watoto watatu. Wa kwanza akiwa ni Gersom, wa pili akiwa ni Kohathi, na watatu akiwa ni Merari. Bila shaka wakawekwa ili nao wawe karibu na ile hema ya makutano kabla ya yale makabila. Na kama nilivyokuambia ya kuwa wa Merari walikuwa kaskazini na wakiwa karibu na hema ya makutano, lakini wa Gersom walikuwa upande wa magharibi na wa Kohathi wakiwa upande wa kusini. Lakini upande wa mashariki alikaa Musa na Haruni na watoto wake. Bila shaka tukaona jinsi ilivyogawiwa utumishi wa Walawi, na wa Gersom wakiwa wamepewa kazi ya kubeba mapazia yaliyotumika katika ile hema ya makutano pamoja na ile ngozi iliyofunika maskani ya Bwana. Lakini Wakohathi walipewa kibali cha kubeba vyombo vile vitakatifu ambayo vilikuwa ndani ya maskani, mahali patakatifu patakatifu na mahali patakatifu, pamoja na pia ile beseni ya shaba na ile madhabahu ya shaba ama ya kuteketeza. Lakini kazi yao haikuwa ni kuzifunga, kazi ya makuhani ilikuwa ni kuzifunga, lakini wao kazi yao ikawa ni kubeba. Na tukaona sura ya nne tukawa tumeona utumishi ya wana wa Walawi katika hema, lakini sura ya tano tukaona sheria za ziada ambayo tuliona ya kuwa sasa Mungu akimwagiza Musa ya kuwa sasa wenye ukoma na wale wenye dhambi tulioona kwenye sura ya 12, 13 na 14 kitabu cha mambo ya Walawi, sheria zile zikawa zinachukua mkondo wake. Maana kitabu cha mambo ya Walawi ilikuwa ni maagizo, lakini sasa kwenye kitabu cha Hesabu tayari sheria zile zinaanza kuchukua nafasi yake. Na tukaona watu wenye ukoma wakitolewa nje na watu wengine waliokuwa ni najisi pia wakitolewa nje. Lakini tukaona pia sheria nyingine ya ziada, sheria ya mtu aliyemuhisi mke wake ya kuwa sio mwaminifu na alitakiwa ampeleke mke wake katika ile hema ya makutano kwa kuhani, lakini akiwa na sadaka ya unga ya wivu. Na bila shaka alitakiwa pia kuhani achukue maji matakatifu, maji aliyokuwepo kwenye birika ya shaba, na achanganye na mavumbi aliyechota
pale katika maskani ama mahali patakatifu na kuchanganya, na bila shaka maji yao yangeitwa maji ya uchungu, ambayo katika hayo maji ya uchungu yalitakiwa zile laana yule kuhani aandike na wino kwenye ile ngozi, alafu kutumia yale maji ayaoshe nayo wino yale, alafu maji yale yalitakiwa yule mwanamke akishapishwa, baada yeye kutoa ile sadaka ya unga ya wivu, alitakiwa sasa apishwe, alafu baada ya kuapishwa alitakiwa anywe maji yale. Na kama ni kweli alikuwa sio mwaminifu kwenye ndoa, basi tumbo lake lingevimba na mapaja yake angeoza, na asingekuwa katika harakati ya kupata mtoto, na maana kama ni mjamzito angeharibu mimba. Lakini hiyo Mungu aliweka hiyo sheria kwa sababu alikuwa analinda kitu kinachoitwa urithi. Maana kama mwanamke asingekuwa ni mwaminifu, bila shaka urithi wa Mungu kama alivyotaka ije igawe ile nchi ingeenda kwa warithi wasio stahili. Ndio maana hujatambua tu ya kuwa wewe ni mrithi na stahili. Ndio maana bado kuna magonjwa yanayotesa maisha yako, bado yapo matatizo yanayokusumbua, maana hujatambua haki yako kama mrithi wa Bwana. Mimi nimetambua kuwa mimi ni mrithi pamoja na wana wa Israeli. Ndio maana hakuna kitu kinachoweza kunitikiza, maana mrithi unajua jinsi alivyokuwa na haki na jinsi anavyolindwa. Ndio maana mimi ni mrithi wa ufalme wa Mungu, na bila shaka ninalindwa na ufalme wa Mungu. Ndio maana nakwambia mimi siogopi. Kwa sababu gani? Nimeambiwa usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakuinua juu, nami nitakushika mkono wako wa kuume wa haki yangu. Asema nani? Sema asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Sasa watu wa Mungu, ninaenda kwenye sura ya sita. Nilikuwa najaribu kupitia angalau mtu ambao hakuwepo apate kuona hizo sura tano ambao tulipitia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Maana jana Jumamosi hatukuweza kuendelea, lakini leo mimi nimeona moja kwa moja niende kwenye sura ya sita, niongelee neno ambayo watu wengi sana, neno hiyo imekuwa common sana kwenye Biblia, lakini ni nani aliyekuambia asili yake? Umejua kuna maneno mengine ambayo kila siku unayasikia, unasikia mnadhiri, anatoka kwenye neno nadhiri. Tuliona nadhiri kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Mtu angeweza kuweka nadhiri nyumba yake. Angeweza kuweka nadhiri hata shamba, hata angeweka nadhiri hata mnyama. Angesema kwa Bwana, ukifanya hivi nitatoa mnyama. Lakini sasa tunataka kuona kipengele cha mwanadamu ambayo sasa mtu kufanywa kuwa nadhiri ama mtu kujifanya kuwa nadhiri, yani anachagua kutoka ndani ya moyo wake, ama anachaguliwa na Bwana, ama anachaguliwa na wazazi wake. Na mimi nasema hivi, unapoelewa neno hili mnadhiri, utakapokwenda kule mbele, watu wote ambao ni manadhiri, hata walioweka nadhiri, yawezekana mtu alikuwa ni nadhiri wa Bwana maisha yake yote, lakini aliwezekana pia mtu akaweka mnadhiri kwa muda. Utashangaa kuwa Paulo nayo aliweka mnadhiri, lakini ilikuwa ni kwa siku chache, lakini alilazimishwa. Maana Paulo alishajua injili ya kweli, lakini alipopanda na kwenda kule Yerusalemu, tayari watu wakawa namtafuta ya kuwa alikuwa anafundisha kinyume. Sasa yule aliyekuwa ni kiongozi wa hekalu la Yerusalemu, mdogo wake Bwana ambao ni Yakobo, akamwambia kwa Bwana, kuna vijana ambao wameweka nadhiri, wamejitenga, na wao jitenge nao, unyoe nywele na utangaze. Tutaona mbele ya safari. Lakini sasa neno mnadhiri tuangalie kwenye asili yake. Asili ya neno mnadhiri inapatikana kwa Kiebrania, kwa sababu Biblia ya kwanza ilikuwa ni ya Kiebrania iliyokuwa na vitabu 24. Kama nilivyofundisha tulipokuwa tunaanza kupitia kwenye Biblia, aina za Biblia. Na bila shaka neno mnadhiri kwa Kiebrania inatoka kwenye neno nazir. Neno nazir, N-A-Z-I-R-R. Nazir. Na neno nazir inatoka kwenye asili ya neno nazar.
Neno Nazar maana yake ni kutengwa. So Nazir maana yake ni kutengwa ama kuwekwa wakfu, lakini kwa ajili ya kazi ya Mungu ama kwa ajili ya jambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Sasa tumeona manabii wengi sana kwenye Biblia ambayo walichaguliwa ama na Mungu ama na wazazi wao ama na wao wenyewe. Lakini bila shaka kumbuka ya kuwa tuliona kule nyuma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi, tulianza kwenye Kutoka, Mungu akisema na Musa ya kuwa umeona jinsi Mungu anavyokuwa na upendeleo. Ina maana Mungu akasababisha njia ya mtu ambayo sio wa ukoo wa Kilawi wala sio wa ukoo wa kikuani kuweza kupata kumtumikia Mungu. Ndio maana watu kama Samsoni mwana wa Manoa hawakuwa Walawi lakini wakatumika. Kuna watu ambayo wakatumika, mtu kama Sauli naye aliweka nadhiri akawa ni mnadhiri, lakini kumbuka ya kuwa hakuwa ni Mlawi wala hakuwa ni kuani. So bila shaka watu wa Mungu, hiyo ilikuwa nafasi ambayo iliweza kufanya mtu ambayo ni wa kabila la aina yote kupata kumtumikia Mungu, yani kupata nao kutengwa. Lakini sasa mara nyingi watu walikubali wajitenge kwa muda, yani wawekwe wafu kwa muda. Ana mtu anasema bwana mimi nataka nimtumikie Mungu miezi mitatu bwana, mwingine miaka mitatu. Lakini sasa Mungu akaweka mikakati ama mchakato wa mtu ambayo bila shaka alitaka awekwe wakfu ama mtumikie Mungu kwa muda, alafu baada ya hapo anamaliza ile muda wake wa kutumika alafu anaondoka. Sasa mimi nataka nisiende sana, hebu tuende kwenye Biblia, maana msingi wetu sisi wanaagizo kuu ni Biblia. Ndio maana tunapitia agano kwa agano, kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, mstari kwa mstari, asome pale pale alipo yule kule nyuma. Soma sura ya 6 kitabu cha Hesabu, unasoma kwa kutua ili tupate kwenda mahali. Nasoma kwa jina la Yesu. Bila shaka soma kwa jina la Yesu. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na watu wa Israeli waambie, mtu mume au mtu mke atakapoweka nadhiri kubwa, nadhiri ya mnadhiri, ili ajiweke wakfu kwa Bwana. Umeona sasa? Mungu anaendelea kusema na Musa. Musa kama mtumishi wa Mungu, Mungu anasema na Musa na Musa anasema na wana wa Israeli. Kanuni ya Mungu kama unavyojua ni kusema na watu kupitia mtu mwingine ama watu wengine. Umeona sasa hivi? Nasema na wewe lakini ni Mungu ndiye anayesema na wewe. Ni desturi ya Mungu kusema na watu wake kupitia watu. Hasa unaona anaposema na wewe ndivyo Musa lake ya enendeni. Maana kata kuenenda hakusema ya kuwa wanaume ndio waende, alisema wote waende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema na Musa pale katika hema ya makutano. Kumbuke ya kuwa lazima unavyoona mahali Mungu amesema na Musa, lazima jambo la kwanza jiulize ya kuwa Mungu anasema naye kutokea juu ya mlima ama anasema naye akiwa katika hema ya makutano. So umaona sasa, kuna maeneo Mungu alisema na Musa akiwa kule mlimani, mlima kabisa kule mlima Sinai. Lakini sasa hivi Mungu asemi na Musa tena katika mlima Sinai kule juu,
bali yuko katika ile hema ya makutano ama ile maskani ambayo Mungu alimwambia Musa akua ambia wana wa Israeli watoe sadaka moyo wa upendo ili unijengee maskani nipate kukaa katikati. Lakini katikati ya wiki tulishangaa, tuligundua ya kuwa kumbe sisi ndio maskani ya Bwana. Sisi ndio maskani ya Bwana. Na hii tulitambua kwenye ile sura ya 4 pale ambapo atakuwa na kufundisha. Umeona sasa? Wafundisheni. Ina maana na wewe unavyojua unatakiwa kufundisha wengine. Na kitakachokufanya ujue Biblia ama neno la Mungu ni pale ambapo utafunguka na wewe ukaanza kufundisha watu wengine. Kile unachojua hakikisha mwingine anajua. Na hiyo ni sawa sana mtu ambaye anaenda uwani, bila shaka ukienda uwani inapatikana nafasi tena, unahitaji tena. Kuna watu wengine ambao wamevimbiwa, kuna watu wengine ambao hana nafasi ya kuweka, maana yale aliyekula bado hajayatoa. Ninasema kwa utoe kwa jina la unga mwembamba. Toa kwa jina la mwamba utoao maji. Lazima uliyepata leo na uliyepata katika wiki iliyoisha jana, nenda ukatoe, nenda ukaseme na watu wengine. Vinginevyo ongea hata peke yako. Kama mwenyewe alafu chukua msimu wako iweke on alafu Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maona sasa, huyu anayejitenga, anayejiweka wakfu kwa ajili ya kuwa mnabii, anaambiwa ya kuwa asinywe divai wala kileo wala maji ya zabibu wala asinywe siki ya nini? So sasa wewe nikuulize, kileo ni nini? Divai ni nini? Maji ya zabibu ni nini? Ndiyo sasa nakupeleka kwenye divai, kwenye agano la kale. Nani alikuwepo siku ile tulivyokuwa tunapitia divai katika agano la kale? Hebu tupigie Bwana makofi makubwa. Kwenye lugha ya Kiebrania, kinywaji chochote chenye kilichotumika chachu na inayo kileo ndani yake, nilikuambia ilikuwa inaitwa yeyin. Yeyin ilikuwa ni kila kinywaji chenye kileo ndani yake ama iliyewekwa chachu. Na umeona hii inakupa picha ya kuwa aliandika Biblia Kiswahili anaandika ya kuwa divai, alafu anaandika kileo, alafu anila kuandika maji ya zabibu. Lakini vitivo vyote vina kileo ndani yake. Tofauti nini? Hapo ndipo napata kabisa ya kuwa kileo, kileo bila shaka inakuwa kwenye lugha ya Kiebrania inakuwa ni shekar, ambayo pia inaweza kawa ni bia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa maji ya zabibu nilikuambia ya kuwa ilikuwa inaitwa tiros. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekugusia hayo, bila shaka nitakuwa na somo langu ya kuhusu divai kwenye agano la kale na agano jipya, maana sasa hivi nisikuchanganye. Lakini jua kabisa ya kuwa chochote kilichotokana na matokeo ya zabibu, hata kama ni kula, hakutakiwa kula zabibu. Kwa sababu gani? Watu wa Mungu, zabibu hata pasipo kuwekwa chachu, bila shaka inakuwa na kileo ndani yake. Ndiyo maana nilikuambia hivi, maji ya zabibu inavyokamuliwa, mtu anavyokunywa ina kileo ndani yake. Ndiyo maana nitakavyokufundisha divai kwenye agano la kale, utaona kabisa kuwa kuna kitu kilichokuwa kinaitwa divai mpya. Divai mpya ilikuwa ni maji ya zabibu ambayo yamekamuliwa tu, na ikiwekwa kwa muda mfupi tu pasipo kuhifadhiwa vizuri, basi tayari ilikuwa imeshaanza kuchachuka na tayari ilikuwa ina kileo ndani yake. So manadhiri hawakutakiwa kuonja chochote chenye mzabibu, hata kula mzabibu, maana bila shaka wangekuwa wame
najisi. Lakini hiyo inatuonyesha kuwa kumbe waliyetengwa ndio kwa kipindi hicho ndio waliyekuwa hawaruhusiwi kunywa kileo ama divai ama kitu chenye kileo. Lakini baadaye Mungu alikuja kupiga marufuku unywaji wa kileo kwa watu wote. Tuliona kwenye mambo ya Walawi ile sura ya 10 mstari wa 21 wale wana wa Aruni wakiwa wameweka moto wa kigeni katika hema ya makutano. Lakini kumbuka ya kuwa pale pale tukagundua ya kuwa walikuwa wamelewa, walikuwa wametumia kileo, ndio maana wakafanya yale ambao hayakustahili katika ile hema ya makutano. Lakini bila shaka wakafa wao, na Mungu akatoa sheria ama amri ya kuwa makwani patakuwa na sheria kudumu ya wao kutotumia kileo ya aina yoyote. Sasa manadhiri wanadhiri nao tunaona wanaambiwa kuwa wasifanye nini, wasitumie kileo. Lakini hebu nikuulize, Yesu alikuwa mnadhiri? Yesu alikuwa mnadhiri? Kwa hiyo point of view, Yesu alikuwa mnadhiri? Katika ulimwengu wa kiroho Yesu alikuwa mnadhiri. Lakini katika ulimwengu wa kawaida Yesu hakuwa mnadhiri, maana aliuvunja ule unadhiri wa ulimwengu wa kawaida. Ndio maana umeona sisi sio wa ulimwengu wa kawaida, sisi ni wa ulimwengu wa kiroho. Ndio maana mambo yanaanzia ulimwengu wa kiroho yakija kudhirika katika ulimwengu wa kawaida. Wale mambo yanaanzia ulimwengu wa kawaida yakienda kudhirika katika ulimwengu wa kiroho. Kumbuka Yesu katika ulimwengu wa kiroho alikuwa ni mnadhiri, maana alitengwa na kuwekwa wafu kwa ajili ya kumtumikia nani? Kumtumikia Mungu, na ni kazi aliyoifanya mpaka akaikamilisha. Lakini kwenye ulimwengu wa kawaida Yesu hakuwa mnadhiri, maana mnadhiri hakutakiwa kunywa nini? Maji ya nini? Mzabibu. Je, katika ile mlo wa mwisho Yesu alisemaje katika Luka 22:20? Hiki ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu. Ina maana ile ilikuwa ni maji ya zabibu, lakini akaendelea pale chini akasema kuwa hata kunywa tena katika mzabibu mpaka atakapofanya nini? Atakaporudi katika ufalme wake. Ina maana katika ulimwengu wa kawaida Yesu alirudi ribu ile desturi ya mnadhiri. Yesu akuwa mnadhiri kimwili, lakini kiroho alikuwa. Lakini pia sheria nyingine, hebu tuendelee tuone ya kuwa pia wakutakiwa wafanye nini hao manadhiri. Ehe, zote za kujitenga kwake asile kitu cha nadhiri yake ya kujitenga, wembe usimkilie kichwani mwake. Bila shaka umeona sasa. Lakini sasa uwezi ukamjua Samueli kama alikuwa mnadhiri ama Yohana Mbatizaji pasipo kufanya nini? Pasipo kujua Hesabu sura ya 6. Ndio maana umeona majibu yanayohusu manadhiri wote kwenye Biblia inapatikana katika sura ya 6 kitabu cha Hesabu. Sasa umeona, hiyo ndio maana tunagusa tafsiri. Sasa nikiweka awa Bwana asikaribie maiti, hata jitie unajisi kwa ajili ya baba yake, wala kwa ajili ya mamaye, wala kwa nduguye mume, wala kwa mbulake wa kifa wao, kwa sababu ya huku kujiweka kwa Mungu ni juu ya kichwa chake. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakiwa apate kunajisika kwa kugusa maiti, hata maiti ya baba yake, hata ya mama yake, hata ya ndugu yake, hakutakiwa kugusa. Lakini hebu nikuulize, kwa nini tuliona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi ya kuwa mtu aliyegusa maiti ama mtu aliyekufa alinajisika? Watu wa Mungu, hii moja kwa moja inatuonyesha kuwa mauti ilikuwa ni matokeo ya dhambi. Ndio maana mtu alikufa sio kwa mapenzi ya Mungu, bali ni kwa mapenzi ya shetani. Ndio maana mtu aliyegusa mtu aliyekufa alinajisika. Lakini kwa sasa hivi je, iko vipi? Yesu alivunja hiyo sheria ama hiyo amri kwa kuwa kwamba kwanza kugusa maiti. Na bila shaka mimi nimegusa maiti kila wakati. Mimi mtakifa lazima nimuombee, na ninapomuombea namgusa.
Soa watu wa Mungu kwa sasa hivi, kugusa maiti haikufanyi uwe najisi, bali tumeambiwa tufanye nini? Tupoze magonjwa, tufufue nani? Wafu. Bila shaka kazi hiyo usiogope. Lakini watu wa Mungu, mnadhiri huyu anayeongelewa hapo ni wa muda, lakini tutaona pia kuwa kumbe mnadhiri pia angeweza kwa mtu akawa ni mnadhiri wa maisha. Umeona mtu kama Samueli alikuwa ni mnadhiri wa maisha, mtu kama Samson mnadhiri wa maisha. Lakini sasa umeona, sasa unaanza kupata majibu katika ile sura ya 16 kitabu cha Waamuzi, ambaye Samsoni ananyolewa alafu anaishiwa na nguvu. Umeona sasa, kumbe mnadhiri hakutakiwa kunyoa nywele yake. Lakini pia kilichofanya Samsoni akakosa kumpendeza Mungu, kumbe mnadhiri pia hakutakiwa kugusa maiti ama mzoga. Lakini Samsoni akatoa asali kwenye nini? Katika mzoga wa nini? Alikula akula. Alikula na kuwapa wazazi wake. Sio, unaweza kupata picha kwa kumbe Bwana Samsoni alimwacha Mungu, alikuwa ni mnadhiri wa maisha yake yote. Lakini jambo la kwanza, Samsoni pia alikuwa na kunywa pombe. Maana ile sherehe ya Filisti kule alikuwa anafanya nini? Ilikuwa ni pombe. So Samsoni, tunaanza kupata picha kilichomwangusha Samsoni, ya kuwa Samsoni alienda kinyume na sheria ya mnadhiri. Hebu twende kwa jina la Yesu, nisimalize uhondo kabla ya kufika mwisho. Sheria yake ndio utakiwi kugusa, lakini mlikuwa mmekaa mahali mtu akadondoka chini ti, alafu mkono wake kakugusa, ulikuwa umenajisika. So imetokea mnadhiri kwa bahati mbaya amegusa maiti, basi ilitakiwa atengwe. Tuliona sheria kutenga mtu aliyekuwa najisi, alitakiwa atengwe akae nje ya kambi siku saba. Siku ya saba ilitakiwa ichukue sasa zile hatua za utakaso. Jambo la kwanza, ilitakiwa kunyoa nywele zote, umeona. Lakini nadhiri huu sasa anaponyoa nywele zake, wakati alishaweka nadhiri, na jambo la kwanza nywele zile zilikuwa ni kwa ajili ya Bwana. Maana nywele hizi anapozinyoa, anapomaliza ule nadhiri wake, ilitakiwa aziteketeze. So ina maana anaponyoa nywele zake kabla uisha kwa ule muda wake wa kuwa mnadhiri, bila shaka ina maana ile kiapo ilikuwa imeharibika. Ina maana alikuwa tena siku ya nane inabidi atoe sadaka zile za dhambi, sadaka ya kuteketeza, amalize na sadaka ya amani. Baada ya hapo alitakiwa tena akule ale kiapo tena ya kuwa mnadhiri. Ina maana anaanza upya tena, ile imefutika. Hebu twende kwa jina la Yesu. Tena siku ya nane ataleta hua wawili au makinda mawili ya njiwa, aende nao kwa kuhani hata mlango pa hema kutania. Na kuhani atasongeza mmoja kwa sadaka dhambi na wapili kwa sadaka kuteketezwa. Na atafanya upatanisho kwa ajili yake, kwa sababu aliingia kosani kwa ajili ya mfu. Na atatakasa kichwa chake siku hiyo hiyo. Kisha ataziweka kwa Bwana hizo siku za kujitenga kwake. Umeona sasa, bila shaka anavotoa sasa, mara ya kwanza pale kwa ajili ya ile hatia, ina maana anatoa sadaka ya dhambi na sadaka ya kuteketeza, lakini ni katika ua na njiwa. Lakini sasa anavokuja sasa kuingia sasa kwenye mkataba tena kwa mnadhiri, sasa anahitaji atoe tena sadaka ya dhambi, lakini mnyama sasa, na kuteketeza mnyama na ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini hebu nikuulize,
Kwa wakati huo usidhani kama wanyama walikuwa na bei ndogo. Hela yenyewe ilikuwa ipatikani. Lakini hebu pata picha jinsi vitu hivyo vilikuwa na gharama. Ni kwa sababu Yesu alikuwa ajalipia gharama hizo. Lakini kwa sisi sasa hivi Yesu ametulipia gharama, ndio maana hatuna tena sababu ya kulipia gharama tena, sijui kondoo sijui nini, maana Yesu alishafanyika kuwa ni sadaka ya ondoleo la dhambi. Yesu alishafanyika kuwa ni sadaka ya hatia. Yesu alishafanyika kuwa ni sadaka ya amani. Ndio maana watu wa Mungu, Yesu alibeba sadaka zote. Ndio maana watu wa Mungu, kama sisi tutashindwa kweli, tutahukumiwa vibaya mno, kwa sababu sisi tuna kila sababu ya kufurahi, kwa sababu Yesu alishamaliza kazi. Sema Yesu alishamaliza kazi. Yesu alishamaliza kazi kwa ajili yangu. Kwa ajili yangu. Je? Ni kweli alimaliza kazi kwa ajili yako? Ndio, alimaliza kazi kwa ajili yako. Lakini lazima utambue alafu utembee katika agizo lake Bwana Yesu, ambayo maagizo yake Bwana Yesu ni kwa ajili yetu sisi wa agano jipya. Na kama unatembea nje ya maagizo ya Bwana wetu Yesu Kristo, basi nakuambia kuwa mtu wa Mungu umepigwa chenga. Ndio maana watu wa Mungu, kutokana na Yesu kukamilisha kazi zote, basi katika agizo la Bwana wetu Yesu Kristo tunatakiwa tujengwe juu ya ilo agizo, ambayo nasi tufanye wengine kuwa wanafunzi wake, lakini tuwabatize sisi, lakini pia ni wajibu wetu kuwafundisha kuyashika yote tuliyeagiza na Bwana Yesu. Hebu nione mtu anayesema, mchungaji, bila shaka na mimi huwa nawafundisha watu huko nikienda. Huwafundishi, Michael? Hata mimi sifundishi kwenye kiwango kinachotakiwa. Ni Bwana anayefundisha kwenye kiwango kinachotakiwa. Ongea na mtu unayejua unachokijua. Uwezi kuniambia kuwa leo hii mtu akikuuliza kuhusu sadaka ya kuteketeza itakupiga chenga, itakupiga chenga. Sadaka ya amani? Sadaka ya dhambi? Eleza. Kuna mtu mwingine ajui sadaka ya dhambi ilikuwaje na kwa sasa hivi ikoje? Kuna mtu mwingine ambaye bado sasa, mchungaji, nikuletee kondoo Bwana, maana sadaka ya dhambi. Mchungaji mwingine, niletee hela Bwana kwa sadaka ya dhambi. Hakuna hela ya sadaka ya dhambi. Hakuna hela ya sadaka ya kuteketeza. Yesu alishafanyika kuwa nini? Sadaka ya dhambi. Hebu tuende kwa jina la Yesu. Huyo mnadhiri ambayo alikuwa ni kwa muda, inapotimia sasa siku sasa za kwake, siku zile ambaye alikuwa kama ni miaka mitatu, alisema atakuwa mnadhiri kwa miaka mitatu, atamtumikia Mungu. Basi inapoisha miaka mitatu sasa, palikuwa na sheria ya kumuongoza huyo mtu kutoka katika unadhiri. Lakini kuna watu ambao wao walikuwa ni manadhiri lakini ya maisha yake yote. Lakini pia palikuwa na ya muda. Ya muda ni kama ni wiki moja, wiki mbili, tatu. Bila shaka palikuwa na sheria ambayo ilimuongoza mtu. Lakini kwa sisi ni manadhiri katika ulimwengu wa kiroho, lakini wa maisha. Ndio maana unapookoka unahitaji kumtumikia Mungu katika maisha yako. Inawezekana usisimame madhabahuni pate kufundisha, lakini unapokuwepo kule nje, waeleze watu yale unayajua. Watu wa Mungu, acha nikwambie, yale unayajua ni suluhisho ya mtu mwingine. Kuna mtu anahitaji neno moja tu unayejua wewe, na hiyo ndio suluhisho. Usipoongea na mtu jambo hilo unalolijua, ina maana umeficha suluhisho ya mtu ndani yako. Ndio maana tunaambiwa ya kuwa tuenende tuwaongee. Ongea na mtu. Unaweza kuongea na mtu akafungua kwa Bwana, Bwana, nina kichwa kinachogonga miaka yote, kikigonga na kuwa kama chizi, ukamwambia kwa Bwana stop. Kesho nenda sehemu fulani, na ukienda sehemu fulani wala usibebe hela. Wewe nenda tu pale, alafu utaombewa katika jina la nani? Unga mwembamba ama mwepesi. Na kweli akienda naombewa na hiyo kugonga kichwa na kwa fanya nini? Je, kuna suluhisho mtu? Kuna wakati mwingine wewe
kuna kitu kinachotesa maisha yako. Wacha nikwambie. Kuna watu hapa waliowekwa manabii kwa sababu yale aliyotumika kwenye agano la kale shetani tumii. Hujawahi kuona naenda kwa mganga fulani anaandika matati anaandika kwenye karatasi alafu anaingiza kwenye maji na kuambia unyojawahi kusema hapo kama haya. Sikia yeye mbona kuonyesha maji ya uchungu kwenye ile sura ya 5 kitabu cha Hesabu tuliona juzi Ijumaa. Mambo ya kupika ramli ilikuwa ni mambo iliyokuwa kwenye kile kifuko rum na tumim ambayo ilikuwa ni kupashiri lakini toka kwa Mungu. Lakini tumeshatoka kule, shetani bado yupo kule. Ndio maana wewe ni mnadhiri wa mizimu. Ulimekuwa mnadhiri wewe. Kumbuka wewe. Ulitolewa kwa yule bibi wewe. Ulitolewa chini ya yule mti wewe. Wengi wamekuwa mnadhiri. Maana shetani bado ameshikilia kule tulikotoka. Waganga sio wanachinja ama wachinji? Wanachinja. Njia wachinji. Wachinji. Wewe mnadhiri wewe. Babu yako wewe alikuwa mnadhiri wewe. Baba yako alikuwa mnadhiri wewe. Babu yako alikubeba akaenda, baba yako alikubeba akaambia mama yako baki hapa bwana, baki hapa. Akaenda nawe kwa babu yako. Maneno yale babu yako alikusema, alikwambiaga wewe kwenye masikio yako, wewe ni mnadhiri wa majini wewe. Mnadhiri wa mashetani wewe. Ndio maana umeombewa sana uponi. Yawezekana leo sauti hii nataka kukutoa kwenye matatizo. Yawezekana somo la nadhiri ndio nataka kutoa kwenye matatizo leo. Ni unaitazama lakini imebeba uponyaji wako. Imebeba hatua zako. Imebeba ukombozi wako. Ni wangapi ambao watolea nadhiri kwa shetani? Ulitaka chaguliwa wewe kuchukua mkoba wewe. Ulichachaguliwa wewe kuwa ni mzima ukoo wewe. Lakini ulichaguliwa kuwa mdogo ndio maana ulichawekwa mnadhiri. Mambo yale yaliyokuwepo kwenye agano la kale yapo kwenye sasa hivi lakini shetani ndiye anayetumia. Mimi nasema hivi. Yupo mtu mmoja hapa anasema naye ambaye bila shaka wao ni kuaga mnadhiri wewe. Mpaka sasa hivi bado wewe ni mnadhiri. Kuna jambo lile kuunganisha na mashetani. Umechaguliwa wewe. Uje usimame upande wa mabibi, upande wa mashangazi walikuchagua wewe. Ndio maana nasema hivi watu wa Mungu. Inawezekana ukasema mchungaji, nijue mnadhiri kwa ajili ya nini? Lakini wewe je? Ndio maana ninapoongea habari za mnadhiri, moyo wako unapepea, unasema mbona nisiondoke ondoke tu. Nasema hivi, yawezekana hapo ndipo ulipojificha, hapo ndipo ulipofichwa. Hapo ndipo unapoteseka. Kuna watu wengi hapa tulitolewa. Mwingine alitolewa kwenye kichukuu, mwingine alitolewa au kapelekwa kwenye kilima. Wakasema maneno wewe, mnadhiri wewe. Wewe ni mnadhiri kwenye ulimwengu wa kawaida. Ya mashetani wewe. Ndio maana nasema hivi. Mimi nitaomba na yupo mtu mmoja leo itakuwa ni ukombozi wake. Yuko mtu mmoja ambaye hujijui tu. Hebu nikuulize. Kwetu kule uchagani? Kwa nini watu wanagawana watoto? Kwa nini watu wanagawana watoto kule uchagani kwetu? Mtoto akizaliwa kwanza, unaona baba anasema kabisa usifanye mchezo mke wangu. Huyu tunampa jina kwetu huku. Mnadhiri wa kwao huyo. Akizaliwa pili wa kike, huyu manka huyu. Mnadhiri wa kule kwa kuna upande wa mama. Wako mnadhiri hapa. Wako akina manka hapa. Wapo akina fulani hapa. Mnadhiri wewe. Wewe umewekwa mnadhiri upande wa mama kule uchagani kwetu. Ndio maana unaitwa manka wewe. Yawezekana leo utatoka kwenye kuwa mnadhiri upande wa ukoo wa mama. Unatoka kwenye kuwa mnadhiri kwenye upande wa ukoo wa baba. Kuna vitu vingine ambavyo vimetufanya kuwa mnadhiri pasipo sisi kujua. Mchungaji umejua? Usinichanganye kabisa. Kama mganga anapiga ramli ilikuwepo kwenye agano la kale kwa Wayahudi. Tena hekaluni. Ama hema makutano. Sasa hivi Yesu alishatoa damu yake atuchinji kondoo. Lakini kwa waganga wachinji kondoo? Bila shaka sasa hivi uliendao kwa mganga wewe.
ulienda kwa mganga we, akakwambia sasa hivi na kusimpindika kweli kweli. Hawata kuchezea tena, wajikwelaga mnadhiri wewe. Mnadhiri wewe. Mimi nitaomba leo, utaona mtu moja, yawezekana sio wote, yawezekana baadhi ya watu, utaona leo wakitoka hapa wakienda na maisha yao yanabadilika kwa sababu ni kweli pasipo ridhaa yake. Hebu nikuulize, Samson hakujua kama aliwekwa na mnadhiri? Alikuja kuambia tu ya kuwa wewe Samson. Wewe Samson, malaika walisema ya kuwa wewe utakuwa mnadhiri. Watu ambao mama zao walikuwa na matatizo ya kupata watoto, Mungu akumwambia Hana ya kuwa Samuel atakuwa mnadhiri, lakini Hana mwenyewe akasema tu kwa Bwana, nipa mtoto wa kiume, wema utapita kichwani mwake, yani nitatoa kwa ajili yake. Unajuaje kama mama yako alisema kuwa mizimu mkinipa mtoto nitamtoa kwenyu? Unajuaje kama ulitolewa kwa mzimu? Unajuaje kama ulitolewa kwa wale mababu? Unajuaje kama ulitolewa kwa pale wale mabibi? Hilo ni swali ambao nataka nipeleke kwenye ulimwengu wa kiroho. Bana wengi wajui yalifanyika kabla hujazaliwa. Wengine wametolewa manadhiri kule msikitini. Wengine manadhiri makanisani. Mwingine nadhiri kwenye jina. Mambo ya kinadhiri yapo. Ndio maana mbona ile jina la ukoo watoto wako wote fulani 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 fulani. Mambo ya kinadhiri ipo. Hebu twende kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Amen. Tumeona kwenye kitabu cha Hesabu, kumbe keki nayo ipo, si ndio? Keki iliyetiwa mafuta, mkate nao uliyetiwa mafuta upo, si ndio? Bila shaka tumeona na ile sadaka ya amani inapatikana. Bado tuendelea kutumia jina la Yesu kwenye kitabu cha Hesabu kama mkate wa uliyetiwa mafuta, lakini pia kama sadaka ya amani, kama sadaka ya kuteketeza, kama sadaka ya dhambi. Lakini ukitaka kufuatilia sadaka ya dhambi kwa upana wake, unaenda kwenye mambo ya Walawi sura ya 4. Sadaka ya kuteketeza ni mambo ya Walawi sura ya 1. Sadaka ya unga ni mambo ya Walawi sura ya 2. Na sadaka ya amani ama ya ushirika ni kwenye mambo ya Walawi sura ya 3. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu twende. Tayari imeanza kwenye sadaka ya dhambi. Anapotoa kwenye sadaka ya dhambi, anakwenda kwenye sadaka ya kuteketeza. Nilikuambia ya kuwa hizi sadaka zilikuwa zinategemeana. Usingeweza kutoa sadaka ya dhambi usitoe sadaka ya kuteketeza.
usingeweza kutoa sadaka ya kuteketezwa usitoe sadaka ya amani. Ina maana sadaka zote na kama ungetoa sadaka ya dhambi, bila shaka ungetoa sadaka ya unga. Bila shaka ungetoa sadaka ya kuteketeza. Sadaka ya kuteketeza na ya unga zilikwenda pamoja. Kisha ulimalizia kwa kutoa sadaka ya amani. Ndio maana unaona sasa inawekwa kwenye mkono wake, alafu inatikizwa. Ina maana ni shukurani sasa kwa ajili ya Mungu kupokea zile sadaka zilizotangulia. Lakini nywele zake zilikuwa ni kwa ajili ya Mungu. Ndio maana alipokuwa anamaliza unadhiri wake, kama nilikuwa ni ya muda, alinyoa nywele zake, na nywele zake ziliwekwa chini ya moto ambayo ilikuwa imewekwa ile sadaka ya amani. Kuna sehemu ya sadaka ya amani ilikuwa inateketezwa juu ya ile madhabahu ya kuteketeza, lakini wakati ule sasa, ina maana nywele zile ziliteketezwa kwa ajili ya Bwana. Lakini watu wa Mungu, ni kuambie kitu kimoja. Bila shaka nimepata picha kwa nini hata waganga na wachawi wanahangaika sana na nywele. Wanahangaika sana na kutafuta nywele za watu na kuzifunga. Kumbe nywele za mnadhiri takiwa zinyolewe zote kichwani, alafu ziende zikateketezwe, isibaki hata moja. Kumbe kila kitu kwenye mwili wa mwanadamu ina umuhimu wake. Kucha zako zina umuhimu. Yawezekana kinachokutesa ni mtu aliyokota kucha. Yawezekana kinachokutesa mtu alichukua nywele zako, alikuwa unanyolewa akakutime akachukua nywele. Yawezekana ndio maana kichwa kinakuwasha. Yawezekana ndio maana kichwa kinagonga. Yawezekana leo tukaomba na mtu mmoja yenye matatizo yanayohusu kichwa ikawa ni bye bye mwalimu. Yawezekana mtu yeyote ambao habari za kichwa zinamsumbua ikawa leo ndio biashara hiyo ikawa mwisho. Ni kwa sababu nasema hivyo tu Mungu. Umeona nadhiri ananyolewa kichwa na nywele zile zinateketezwa katika madhabahu. Bila shaka leo nywele zako, kucha zako leo zinaweza zikaepo katika juu ya madhabahu ya kuteketeza, na mtu yote asiweze kuguza tena. Amen. Inawezekana leo zikahamishwa kule kwenye ulimwengu wa kiroho, zikawa katika nini? Madhabahu ya kuteketeza kule. Tukasema Bwana, nywele zangu natoa kwako Baba, nateketeza kwenye madhabahu ya kuteketeza. Na atakayechukua nywele zangu wala za kwangu hazitakuwepo. Ukawa kumbe nywele zako ukaziteketeze, na maana ukazitoa katika ulimwengu wa kiroho. Uchawi inagusa ulimwengu wa kiroho, inafanya kwenye ulimwengu wa kawaida, matokeo ulimwengu wa kiroho. Kumbe wanaweza kafanya, lakini wakakuta kwa nywele zenyewe mbona zipo, mbona nimechukua nywele lakini nywele zenyewe anaona zilishateketezwa kwenye madhabahu ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, twende. Bwana Yesu asifiwe. Umeona mwishoni Mungu ametoa mwongozo wa jinsi makwani walivyotakiwa kubariki watu. Lakini kwanza niendelee na habari za mnadhiri. Umeona ya kuwa huyu mnadhiri wa muda bila shaka alimaliza kwa kufuata sheria na desturi iliyowekwa. Bila shaka mtu huyo angeweza kuchagua mtu yote, baada ya hapo angekaa vizuri
lakini kumbuka ya kuwa baada ya kumaliza utumishi wako. Lakini sasa nitangulia kusema kuwa iko mnadhiri ambayo ilikuwa ni ya kudumu. Bila shaka watu wa Mungu, mnadhiri wa kudumu ilikuwa ni maisha yako yote unamtumikia Mungu, na ilikuwa ni ngumu sana, maana watu wengine walichaguliwa kuwa ni manadhiri hata kabla ujauzito wa mtu huyo haijatungwa katika tumbo la mama yake. Lakini kuna mtu mwingine hakuchagua yeye, bali labda mama yake alichagua. Lakini kuna wengine walichaguliwa na Mungu. Ningependa tuone maeneo machache, mifano ya wale ambao walikuwa ni manadhiri, ili watu wa Mungu tusiongee tu hivi hivi. Lakini ninavyosema, nasema hivi, ukiona neno Mungu anasema na kurudia ya kuwa kuna mtu mwingine alitolewa kuwa mnadhiri, wapi? Msikitini. Ni kweli, lakini yeye hajui. Umeona dada yule pale alitolewa mnadhiri kwa msikitini, huyo hapo namuona. Yule pale alitolewa mnadhiri msikitini, hatujaongea naye jambo lolote katika hilo. Leo ndio naye fundisha habari za mnadhiri, lakini yule pale alitolewa mnadhiri msikitini, yule pale. Yule pale, inawezekana huyo ndio Mungu anampenda, ndio maana leo Mungu akasema aseme habari hizi. Lakini angetokaje kama usingehubiri habari za mnadhiri? Hebu tumpigie Bwana makofi makubwa. Angetokaje kama isingeguswa habari za mnadhiri? Nasema hivi, Mungu anapenda watu wake. Na Mungu ameamua, tunapopitia Biblia mara hii, Mungu yuko tayari kugusa kila eneo la maisha ya mtu. Kuna wakati mwingine unampenda Mungu, unatoa fungu la 10, unatoa sadaka, unatoa vyote, lakini eneo husika hajapata mtu wa kuigusa. Nani atakaye kufundisha nadhiri? Saa ingine tunafundisha mtari moja moja, lakini nataka tufundishe kuhusu mnadhiri, ili nini? Ili mtu apate kutoka katika hayo, kwa sababu hayo mambo aliyokuwepo kwenye agano la kale ndio mambo ambayo shetani sasa hivi anatumia. Na watu wa Mungu mara nyingi tu kwenye ulimwengu wa kiroho, haleluya, praise the Lord, lakini ukiongea habari za mnadhiri na kufuatilia, mnasema bwana no, hizo zimepita. Zinapitaje wakati shetani anazitumia? Mbona njiwa yule alikuja akadondoka kwenye ila ni lazima saa nyingine niombe. Unaweza kuona yakuwa naomba, anasema kuwa ninamwaga damu ya mbuzi kwenye madhabahu ya kuteketeza, nahamishia na ile damu ya mbuzi aliyemwaga chini wakanuzia mabaya kinyume naye, naihamishia kwenye madhabahu ya kuteketeza. Lakini kwenye kinywa changu ni mbuzi ama ni kondoo, lakini ukimtazama huyo kondoo unamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone. Hebu tupigie kwanza Bwana makofi makubwa kwa ajili ya yule dada kutoka kwenye msikiti huko aliko wekwa mnadhiri. Maana Bwana watu na Mungu, acha nikwambie kitu kimoja. Mwaka huu tutakapopita na mwaka ujao kwenye Biblia, kuna watu ambao katika wokovu, lakini ipo eneo ambayo inampesa miaka mingi. Kwa sababu ipo neno kwenye Biblia ambayo ndio funguo ya kufungua tatizo hilo. Lakini yawezekana umeshindwa kuipata. Ndio maana utakuta wao wameokoka miaka 50, siku moja anakuja kachungaji kadogo kadogo tu, anaanza kubeba hubiri mnadhiri, unakuta kanisa lote mpaka wachungaji wanadondoka chini. Nini? Maana alikuwa hajakuta neno hilo, wakati neno hilo ndio iliyokuwa funguo ya kufungua nini? Vifungu vyake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone sasa mfano wa mnadhiri. Moja kwa moja twende kwa mtu mwenye manguvu. Mtu mwenye manguvu, mtu aliyekuwa na nguvu yawezekana kuliko watu wote duniani, si ndio? Waliyewahi kuwepo. Mwana wa Manoa, hebu nisomee
sura 13 kitabu cha Waamuzi, soma mstari wa kwanza paka wa 5, tuone unadhiri wa Samson mwana wa Manoa, alafu tuone na matokeo yake ya kuwa je alipokwenda kinyume na sheria za Mungu, alienda kinyume na Torati. Na bila shaka tutajua kabisa ya kuwa kumbe kilichompata Samsoni ni kwa sababu Samsoni alienda kinyume na Mungu. Ehe. Ehe. Bila shaka umeona wakatenda dhambi na Bwana akawatia katika mikono ya maadui zao miaka 40, na katika hiyo miaka 40 wakateseka. Walipoteseka, walipomrudia Mungu akalia, bila shaka Mungu akaamua amuinue mnadhiri, ambayo huyu mnadhiri kazi mama ama lengo mama ilikuwa ni kuwaokoa Waisraeli kutoka katika mikono ya Wafilisti na kuwamaliza. Lakini sasa tunaona ya kuwa malaika anasema, yule malaika uso wa Bwana anasema kuwa atakuwa mnadhiri tangu tumboni mwa mama yake. Umeona sasa? Lakini tutaona mnadhiri mwingine ambayo utaona kuwa yeye alijazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni mwa mama yake. Sasa hebu tuone ya kuwa huyu Samsoni alikuja kuwa mnadhiri wa Bwana, na Samsoni bila shaka alikuwa na nguvu, na Samsoni alianza kuokoa taifa la Israeli. Lakini Samsoni akaingiwa sasa na kitu kinachoitwa tamaa. Hebu soma kwa ufupi sura ya 16 tuone Samsoni anaishia wapi. Anzia tu mstari wa kwanza. Anzia mstari wa kwanza. Sura 16 mstari wa kwanza. Ehe. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza akamwambia kwamba huyo Samsoni amekuja huko, akamzingira. Wakamvizia siku kucha kwenye lango la mji, wakanyamaza kimya siku kucha akisema, "Ngoje mpaka mwanzo wa siku ndipo tutavua." Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku. Hebu pata picha, watu wa Mungu, unavyosikia kuwa akaondoka na lango. Usidhani kama ni geti kama hili hapa. Hapana. Yalikuwa ni miji mikubwa mikubwa imewekewa ukuta, ukuta tu. Watu wanaweza kapishana kule juu yake. Ina maana mlango wake ulikuwa kama nyumba. Eti kavizia kaondoka na mlango alafu kaipandisha hata juu ya kilima. Alikuwa ni mtu ambaye Roho ya Bwana akishuka juu yake, anakuwa na nguvu ya hatari. Lakini Mungu alimjalia kipaji hicho ili atumie vizuri kuokoa taifa la Israeli. Lakini yeye sasa akaenda kuonyesha nayo nini? Mabodii yake ili apate kuonekana kwa Filisti. Lakini watu wa Mungu, Mungu anapokupa kibali cha kujua Biblia, itumie kwa kuelimisha wengine. Itumie kwa kuongoza wengine wajue. Mungu amekufanya kuwa mchungaji, itumie vizuri, sio kuonea watu. Usitumie kwa ajili ya kunyanyasa watu. Usitumie kama kwa ajili ya kutoa watu upepo tu. Itumie kwa ajili ya kuhakikisha watu wanamjua Mungu, wanaaminiwa kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ehe, endelea kidogo. Bila shaka kwa wakati wako utasoma hiyo sura ya 16 na kumaliza. Amina. Lakini nilitaka nikuambia hivi.
Samsoni alivyoonekana ana nguvu na Samsoni akawa anajichanganya. Kumbuka ya kuwa Waisraeli hawakutakiwa kuchangamana na makabila mengine na kwenda kuoa huko. Umeona sasa? Wazazi wake wakamwambia, lakini Samsoni miguu yake na wale watu wakaongea na Delila, na Delila akatafuta kujua nguvu yake Samsoni. Na Samsoni aliposumbuliwa kila siku akafungua moyo wake na kusema yeye ni mnadhiri, na tangu kuzaliwa kwake wema ukupita kichwani mwake. Lakini kumbuka ya kuwa Delila alipopata hizo siri alitumana taarifa na wakampa chake mapema. Lakini cha ajabu, yule yule mnadhiri wa Bwana ambaye hakutakiwa kunywa katika matokeo yote ama matunda maji yote ya zabibu, anakuta anakunywa. Maana haiwezekani Samsoni alilazwa alafu mpaka akaitwa mtu akafanya nini? Maana nywele zake zilikuwa ni nywele miaka na miaka, huwezi kuzinyoa hivi hivi. Alinyolewaje kipara pasipo yeye kusikia? Alikuwa amelewa, akalazwa usingizi, kapewa yeyini ama tiros ama shekari, akapiga mpaka akaona nyota nyota, alafu akabembelezwa kwenye paja la mtoto wa Kifilisti. Jiadari usije ukalazwa, jiadari usije ukalazwa usingizi. Mwana wa Manoa alilazwa, kapewa yeyin ama tiros, kapiga ya kunywa tu darling, kunywa tu, kunywa tu mtoto mzuri. Wameshakugeuka umekuwa mtoto wa baba tupo. Usikubali kugeuzwa kuwa mtoto. Utakuwa mtoto kweli? Baby. Mama usikubali kuitwa baby. Atakuwa anakuwa anakuchungulia kwenye kipimo cha nini? Cha baby. Samson kawa baby kweli. Ukishakuwa baby unanyweshwa, si ndio? Kunywa mtoto mzuri, unakunywa. Baada ya hapo unapembelezwa kwenye paja, baadaye kalala, anasema Bwana njoo. Kanyolewa, alafu cha ajabu kwa jeuri anamstua sasa ya kuwa mwana wa Manoa wanakuja wa Filisti. Samsoni anatoka usingizi, anadhani ya kuwa kama kila siku akijinyosha, sufuri sufuri, bila wakamtoboa macho, wakamfunga, wakaenda wakamfanyisha kazi ya kusaga ngano. Lakini pata picha, watu wengine wasema kwa Samsoni alimaliza vizuri, maana alilipisha kisasi na kufa na wengi. Lakini Samsoni ni mtu ambaye alijuta sana, kwa sababu ile kazi ambayo Mungu alimtengea hakuitimiliza. Timiza kazi Mungu amekutengeza kutembea kwa jina la Yesu. Amen. Itimize kazi ya kupeleka injili kwa jina la Yesu. Amen. Usiwe kama Samsoni ambaye akakamilisha kazi ya. Lakini Mungu ni mwaminifu. Samsoni anaomba ili afe, Bwana, nirudishie nguvu yangu mara moja tu. Nilipe kisasi kwa macho yangu. Kisasi ni cha Bwana. Ukilipa kisasi unakufa nao. Wale walisha kulipa kisasi wamekufa nao matatu. Jiadaru zipe nao. Samson anasema kuwa nife nao. Ni kweli aliua wengi, lakini akaacha taifa la Israeli kuwa kwenye matatizo makubwa. Mtu mwingine ambaye alikuwa ni nabii wa Bwana, andika, maana nataka niombe na mtu mmoja. Samueli wa kwanza, utaanzia Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Utapata pale ambapo Samueli alikuwa ni mnadhiri wa Bwana. Lakini pia wakati wako utasoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, ukianzia mstari wa 13 utaona jinsi malaika Gabrieli anavyomwambia mzee Zakaria ya kuwa mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Bwana, naye atajazwa Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni mwa mamake. Kitabu cha Yohana sura ya kwanza ukianzia mstari wa 13 kienda mbele. Nilisema utangulia kusema Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari
wa 8 mpaka 11. Na kwa wakati wako, ebu usoma sasa. Usome Matendo ya Mitume sura 21. Uone habari za anzia mstari wa 17, nitakuwa nikikamilisha na hapo na kuomba. Anzia mstari wa 17. Uone ya kuwa Paulo alilazimishwa ingie katika maagano ya mnadhiri kwa sababu alitakiwa akwepe, lakini bado hakwepa, maana aliangukia mabaya, maana alishajua ukweli. Mtu aliyejua ukweli ukiperekwa kwenye yale mizimu na yale mataptap, umekwisha. Paulo aliungana na wale watu, lakini hakutokea matokeo mazuri kwa sababu alishajua ukweli. Hakutakiwa tena arudi kuweka tena sijui kuwa mnadhiri sijui nini. Hebu soma kwanza. Anzia mstari wa 17. Hapo Paulo ametoka kwenye ile safari yake ya umisheni ya pili, tayari amekusanya na yale matoleo kwa ajili ya wale wanaesikia njaa ama wenye njaa kule Yerusalemu, lakini pia akienda katika sherehe kule Yerusalemu. Lakini kumbuka Paulo kule ameshafundisha watu Efeso kule juu ya tohara ya mioyo, sio ya mwili. So tayari Wayahudi wamegadhabika, wanasema kwa siku wakimkuta wanaondoka na shingo yake. Lakini hebu tuone alipofika huko Yerusalemu. Kuwasha Musa. Ndiyo maana nasema hivi. Kuna makanisa mengi ambao bado watu wanafundisha watu wameshikamana na Musa. Lakini Yesu alisema tuwafundishe kuyashika yote aliyetuagiza. Fundisha watu kuyashika yote aliyeagiza Yesu. Lakini unapofundisha mtu kuhusu agano la kale, iwe ni msingi lakini kivuli ama picha ya mambo halisia katika agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umeona nikisema kuwa mnadhiri wa kimwili, lakini Yesu alikuwa mnadhiri wa kiroho. Sisi ni manadhiri wa kiroho. Ndio maana nitaomba leo, na bila shaka nitageuza watu watoke kuwa wanadhiri wa kishetani ama kichawi ama maswala ya kimizimu, la watu kuwa manadhiri wa ulimwengu wa roho, na kufukuza yaliye kufanya uwe mnadhiri ya mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umesikia? Mtu unayejua ukweli unaweza kaenda kwenye msiba akamwambia sasa subiri Bwana. Basi na wewe Bwana tukunyoe tunaponyoa watu hawa. Wewe ana wewe Bwana angalau umejua kionja kidogo Bwana. Hata Biblia imesema kwa onjeni kidogo. Wewe umejua Bwana sio mbaya, umejua unafanya mchungaji wako hawezi kukuona. Wewe mchungaji ambao ni Kristo Yesu anakuona. Usitende mabaya. Paulo ameshatoka huko. Paulo anataka kuungana. Lakini lengo ile haliwezi kutimia kwa sababu ameshajua ukweli, hapana muunganeo kati ya nuru na giza. Paulo anajichanganya. Wako kwetu watu wanne waliofungwa na nadhiri. Umeona? Walikuwa na watu waliofungwa na nadhiri. Wachukue watu hao ujitakase pamoja nao. Eti Paulo achukue watu hao ajitakase pamoja nao. Lakini ni uongo mtupu, maana yeye wala hakuwa ameweka nadhiri. Lakini eti tu akwepe ili Wayahudi wajue kuwa
alikuwa yale aliyekuwa anafundisha ilikuwa geresha eti anawaunga mkono torati. Wewe usifanye kosa mtu wa Mungu. Huko ndio kwaheri mwalimu umetoka huko. Usirudie mataputapu. Usiwe kama kitimota anayerudi kujigaga kwenye matope. Usiwe kama umbwa anayerudia matapishi yake. Paulo anataka kurudia matapishi yake. Hebu enda mbele ili mtu anielewe alafu niombe. Hebu sikia. Hebu sikia. Paulo kadanganyika, hajadanganyika. Usidanganyike mtu wa Mungu. Sema sidanganyike. Ukidanganyika umekwenda na maji. Hapo ilimtesa Paulo. Nimeifuatilia ilimtesa kweli maana. Anaenda kuishia Rumi. Anaenda kuishia Rumi. Anaenda kusota miaka miwili Rumi. Yamkina angebaki ya kuwa akawaeleza ukweli pale. Yawezekana ukweli ingemweka huru. Ehe. Kaingia mkenge, hajaingia mkenge. Kaingia. Paulo kadanganyika, hajadanganyika. Hebu sikia matokeo yake sasa. Akaingia ndani ya hekalu akitangaza habari ya kutimiza siku za utakaso. Je, ilikuwa ni kweli? Uongo. Ilikuwa ni kweli? Usiseme uongo kwa sababu unataka kuokoa nafsi yako. Sema ukweli, haijalishi chochote kitakachokupata, na ukweli itakuweka huru. Nani mtafahamu ukweli na ukweli itawaweka huru. Umeona kuna watu waliofanya makosa na makosa hayo iliwagharimu. Ndio maana uzuri wa Biblia kila kitu imefundishwa pale. Lakini wewe haya je usikii mara ya kwanza Michael? Hayo usikii mara ya kwanza? Hebu nione mtu anasema haya, mimi mchungaji alikuwa anajua. Haya ya Paulo ya kuwa aliwahi kuweka nadhiri, nione mtu anasema mchungaji alikuwa anajua. Basi pigia Bwana makofi makubwa. Suma endelea kidogo ili mtu aone matokeo yake alafu niombe. Sadaka zikatolewa, lakini Paulo kajipachika. Ni mara ngapi ulienda kijijini ukaambiwa kwa nunua blanketi ya msiba? Umejua hii ni chenga yetu bwana sisi. Mtu akifa sijui baba yako sijui nunua blanketi uje nayo, umeingia choo cha kike. Wengine wanasema hivyo. Wengine wanasema hivyo, lakini mimi nasema umeujiunga na shetani. Kwa sababu hebu nikuulize, nani aliyemdanganya Paulo hapo? Ni Yakobo. Yakobo na wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wameshikilia torati hawataki. Ndio maana nakwambia wale wanafunzi wa Yesu, watu waliokuwa na Mungu mwanzo ameshamwacha Mungu. Wanafunzi wa Yesu ndio wanamdanganya Paulo ya kufanya hivi, alafu baada ya kufanya hivi haya yatatokea. Nasema hivi, na kuomba kabisa asikudanganye mtu. Watu wengi wameokoka, lakini amerudi na mama, bwana umejua wewe utashiriki, bwana toa tu hela kidogo tuwafanye maandalizi katika haya, umejua hivi na hivi na hivi. Hatimaye watu wa Mungu unakuta na chakula hizo umefanya nini? Umekula. Una mtu mwenye maarifa kwaweza kunasua mepotea. Lakini kila koso unayefanya na kugarimu. Paulo anagarimika na Paulo anakwenda kusota. Wakati kuna koso aliyefanya. Ehe, endelea kidogo chini. Karibia kutimia, Paulo yupo kule na yeye eti mnadhiri. Wale Wayahudi waliokuwepo kule Asia waliomsikia akifundisha wakasema ndio huyu hapa. Hebu tusikie anachofuata. Je, yale waliomwambia imetimia? Haikutimia, maana ilikuwa ni uongo. Wakamwona ndani ya hekalu, wakawataharakisha watu wote wakamkamata. Sasa sio alisema kwa Bwana ukifanya hivyo huwezi kukamatwa. Wale wanafunzi wa Yesu wangeachiwa injili, injili ilishapotea. Na ndio maana Mungu kila hata sisi kizazi kipya tukifanya mchezo,
Mungu anainua kizazi kingine kipya, anawapa injili. Ndio maana sisi Mungu ametupa injili tufundishe ukweli. Tukiota mapembe, tukijidai, tukijikweza, Mungu atatushusha. Na ndio maana Mungu aweza kuanzia kizazi kingine tena na kuwapa injili. Nasema hivi. Paulo alijifunza hapo. Ndio maana sasa Petro alipoenda kule wa Galatia akamkuta Paulo na huyo ndugu yake bwana ambayo ni Yakobo. Paulo alimsema Petro mbele ya watu, ndio matokeo yake. Paulo akajifunza, akajitenga nao kweli kweli na kusimamia ukweli hata mbele ya Petro, hata mbele ya Yakobo, hakuwaogopa tena, akawaeleza ukweli na hatimaye injili ikapata kupenya. Eleza ukweli injili ipate kwenda. Ehe. Vitabu vya injili ama injili na ukombozi. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nataka niombe na mtu mmoja. Nataka niombe kwa habari za nabii. Kuna wakati mwingine haya maneno mawili, mnadhiri atoa kwenye nadhiri, yawezekana iliwekwa nadhiri kwa shetani, mama yako ama baba yako, yawezekana watoto walikuwa na umwa, wanapata matatizo makufa, akaenda kwa mganga akasema, mkinipa huyu bila shaka nitatoa ng'ombe. Na bila shaka alipozaliwa ilipelekwa ng'ombe na ikachinjwa na damu ilimwagwa kwenye ile madhabahu. Yawezekana wewe sio mnadhiri, lakini nadhiri iliwekwa ili upate kuzaliwa ama upate kutokufa. Lakini iliwekwa wapi? Kwenye madhabahu zao pa babu. So, ninahitaji kuomba kwa juu ya mnadhiri pamoja na nadhiri iliyowekwa kinyume nawe katika kuzaliwa kwako, katika unaweza kauliza ili ninavyoomba niweke kwenye maombi. Ehe. Bila shaka nitaomba leo, na leo nywele zako nitazipeleka kwenye madhabahu ya kuteketeza kwa Bwana, na bila shaka itakuwa ni ukombozi wa nywele zako zilizopelekwa kwenye madhabahu ya kichawi ama ya kiganga. Hebu mpe na huyo huko nyuma, alafu utakuwa unaitembeza. Ehe. Ongea kwa sauti. Tupo leo uwe tamani. Leo tupo kwa ajili ya mpe yule kule nyuma. Nataka niombe. Yawezekana ulikuwa unasubiria siku ya leo ili utoke kwenye kifungo hicho. Ya kanisa na ya ukoo. Bila shaka
ni siku ya kuondoa hizo nadhiri hapa na wengine ni manadhiri. Wengine manadhiri, wengine na kuna nadhiri iliyowekwa kwa waganga kule. Ehe. Inasadikika kwamba ndani ya ndani yao kwenye uzao wao. Mzaliwa wao wa kwanza alifariki. Mzaliwa wa pili alifariki. Ndio. Mzaliwa wa tatu alifariki. Ndio. Ndipo akafuata yeye. Akiwa mdogo. Kwa hiyo mama na baba na ukoo wakahamaki. Sijajua kama walihamaki kama Geresha, sijajua. Pengine walihamaki kwa kujifanya, sijui. Sasa mtu huyu anasema kwamba alipokuwa ana umri kama miezi kadhaa na amini kama mwaka mmoja na umri upo kondoo wa mwaka mmoja tumesikia tujasikia mune naendelea kusema akasema kwamba alipomwambia kwamba muandae kondoo wa umri fulani lakini saizi ondokeni mtakapo kuja huyo kondoo ili huyu mtoto afe miungu yangu kama imekubali ili huyu mtoto asife ni kwamba akifika hapa sharti akojoe mtoto akojoe kondoo akojoe asipokojoa kondoo maana yake huyu mtoto atakufa alafu baada hapo utafanya mambo ndipo wale wazazi go ahead ina maana alifanywa kwa kufanywa kweli kweli so yule ni mwadhiri mnadhiri wa madhabahu ya kushoto so mtu huyo bila shaka utaweza kutuunganisha naye kama yuko hapa bila shaka tutaomba leo na akitoka hapa itakuwa ndio kwisha mwalimu akiwa mbali atasikiliza kwenye record tunaye record ama utaniunganisha naye nitapata kuomba naye. Hivi ndivyo Mungu anavyoleta suluhisho kwa mambo yaliyoshindikana katika maisha ya watu maana itavunjwaje mpaka ije habari za nadhiri habari za mnadhiri ulitoa mtoto kama mnadhiri huko wewe ujue kama kitovu ni uhai Mimi nilikuwa mdogo. Mdogo. Nilikuwa na nywele kama za Kiarabu hivi. Nywele zangu kisuka zikafunguka. Na hata Joshua wakati nimejifungua alikuwa anajua labda nimeolewa na mzungu. Nilikuwa kama mzungu hivi. Sasa zile nywele mimi sijui zilienda wapi. Maana siku hizi na nywele ngumu tu kafu kabisa. Lakini mpaka nakuwa niko shule ya msingi nina nywele za hivyo yani hata kama sijatia dawa naonekana kama nimetia kali. Bila shaka zinarudi kuanzia leo hizo nywele. Kama unazimind leo zinafanya nini? Ziko njiani zinaanza kutembea zinakuja. Mpe na huyu hapa. Alafu niombe. Wewe nenda kaulize na wewe naomba kama kuna mashemeji yako watwangie. Mbe bwana wakubwa. Kwa huyu kabla zaadoa ikuwa kibutasikia kilichotokea na muunganiko na msikiti alafu takuja kutuambia hapa na jina la Bwana litazidi kutukuzwa zaidi sawa kama unajua pia utatuambia kwa mwisho niliona wapi kwa tu always tuongee vizuri bila shaka ili awe profesa lazima wewe uishi vizuri uitunze katika neno la Mungu ili ipate kutimia na lazima mlee huyo mtoto katika jeu pasavyo ili awe profesa lazima mlinde na maombi ili asome maana yawezekana asisome na uprofesa ukaishia profesa wengine wanajiita profesa tu hapo mwingine profesa ya gongo mwingine profesa mwingine profesa ya mtaa si ndio mwingine profesa wa bangi si ndio so kinachofanyika lazima umlinde na maombi umlee katika jeu pasao hili mtoto huyo azidi kuwa kwenye kima na kinga sawa atakuwa profesa lakini vinginevyo ili ufikie kuwa profesa
lakini ukikaa katika neno la Mungu hatafiki. Nani mwingine? Hapa nyule zina kwa ndefu. Lakini nitakuja kufikiria hapa nyule hapa zote hazipo. Hapa zipo. Bila shaka tutaomba, lakini tutaomba pia kwa ajili ya kitovu. Maana watu wa Mungu, ukitaka kujua ukali wa mama mkwe enzi hizo, asikute kitovu hapo, naweza hata ukaachana na mwanae. Na wamama wengi bila shaka unajua vitovu vya watoto wako hapo, utaki kutuambia, lakini mama mkwe alikuja kazi komba akachapa lapa nazo. Malizia niombe. Nishopata video zangu sijizi kupotelea. Nilikuwa na, yani nilikuwa na afro kama ya Angela Davis. Alipenda kumwambia kitoko alikuwa anacho amebeba nyumbani kwenye pochi. Akamwambia haya mpeleke mchungaji kesho. Aita amefika nyumbani kitoko akionekana mpaka leo. Kitoko sio alichukua wale wa wazee. Wazee si wako busy na vitovu hivyo, maana watoto wenu si mnawabania hawapa wapati watoto wenu. So vitovu hivyo ndio watoto wenyewe. Yaani niliwahi kuomba na mtu hapa akapata mtoto. Yaani habari za kitovu ilikuwa ni ugomvi. Vibaya mno. Mama Mungu akipiga sema kitovu kipo. Yaani usinitanie kabisa, yani tena usinizoee kabisa. Kitovu kipo yeye. Iweke vizuri. Sasa mtoto wa kwako, yeye vitovu vya watoto wake ana alikuwa navyo, anataka na kitovu cha mtoto wako mchukue wake. Wadada ukiolewa usimpe mama mkwe kitovu ama mke yote. Vitovu hizo dini. Mimi nataka niombe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe, nataka nikuongoze kwa kukiri, ili mabaya yote, yapo mabaya aliyokupata kwa sababu ya mambo aliyofanywa kabla hujazaliwa. Uyalifanywa kwa sababu ya maagano kwenye kabila ama ukoo, lakini yanatesa maisha yako. Haiwezekani Mungu alikuumba alafu mwanamama alafu nywele zako yeti hazipo. Ulikuwa na hizo afro, lakini afro zimeenda wapi? Imekuaje eti hapa nywele hazipo? Eti hapa hazipo. Ninayo kazi ya kuhakikisha nywele za watu zinarejea. Ninaanza kazi hiyo leo hii. Na ninaiendeleza mpaka. Wacha nyinyi ambao mkuepo zamani, watu wa Mungu, niliwahi kuletewa dada mmoja ambayo nywele zake ziliacha kuota. Nilimuombea na nywele zikaota. Kuna watu hapa ambao walikuepo. Ni kuone wewe ambao ulikuwepo kipindi hicho. Sasa kama nywele zako zipo, nafuatilia jambo hilo kwa seriousness na nywele zako zinarudi. Kuna dada ambayo alilogwa na akawa kipara kabisa katikati hapa. Lakini alipokuja, nilipokuwa naambia watu bwana naomba na hakuna mwanamke ambaye anakuwa kipara. Wakasema mchungaji unatania kweli wewe na kutania tania kwako hii mbaya. Lakini nilipoomba na yule dada mwezi mmoja, nywele zilianza kuota, nywele ziliota, na ilikuwa ni moja kati ya ushuhuda kubwa sana. Sijui kama ulishakuja, ulikuwepo Ilikuwa ushuhuda kubwa kweli kweli. Dada yule akaleta na ndugu zake wote. Ninachosema ni kweli kabisa. Mimi niko mbele za Bwana, ninachosema nasema ukweli. Ndio maana wewe ambao nywele zako zimekuwa mara zimekatwa, mara zioti, kumbuka ya kuwa Waswahili, nilipita pale Manzese nikaona sema imeandikwa kuwa akili ni nywele, kila mtu anaweza kwake. Nikasema anayechezea nywele zangu awezekana achezea akili yangu. Ndio maana nilikuwaga na akili wewe, baadaye akili zikaondoka. Mimi nataka niombe, nani yuko tayari? Sema maneno, sema baba. Baba.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu mweza wa yote. Mungu mweza wa yote. Umetufikisha. Umetufikisha. Kwenye kitabu cha Hesabu. Kwenye kitabu cha Hesabu. Sura ya sita. Sura ya sita. Juu ya mnadhiri. Juu ya mnadhiri. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Watu walikuwa manadhiri. Watu walikuwa manadhiri. Ya muda. Ya muda. Ama ya milele. Ama ya milele. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Tuliona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Tuliona kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Habari za kuchinja. Habari za kuchinja. Na waganga. Na waganga. Na shetani. Na shetani. Wanaendeleza. Wanaendeleza. Mambo ya kuchinja. Mambo ya kuchinja. Baba mweza wa yote. Mweza wa yote. Hata mambo ya mnadhiri. Na mambo ya nadhiri yaliyohusu maisha yangu kabla ya mimi kuzaliwa ama baada ya kuzaliwa, Baba wa rehema, yawezekana mimi ni mnadhiri kwenye ufalme wa giza. Mimi ni mnadhiri upande wa majini, upande wa mashetani. Maana mtoto, tumeona kwenye kitabu cha Hesabu, wazazi wake wangeweza kumfanya kuwa ni mnadhiri pasipo yeye kujua. Baba mweza wa yote, Samsoni alizaliwa akakuta yeye ni mnadhiri. Yohana Mbatizaji alizaliwa akakuta yeye ni mnadhiri. Alijazwa Roho tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Baba mweza wa yote, kila nadhiri iliyowekwa kwa shetani na wakala wake juu yangu na maisha yangu, na kuifunga hatua zangu na maisha yangu. Baba mweza wa yote, mnadhiri hakunyolewa nywele. Nywele zake zilikuwa kwa ajili ya Bwana. Baba mweza wa yote, mimi ni mnadhiri kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu alikuwa ni mnadhiri kwenye ulimwengu wa kiroho. Alijitenga na akawekwa wakfu kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Jinsi nilivyotengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Baba mweza wa yote, Delila akamnywesha Samsoni. Yeyin naye Samsoni akakosa akili, akamlaza kwenye paja lake, akamuita mtu, akamnyoa Samsoni, na nguvu ya Samsoni zikatoweka. Baba mweza wa yote, yamkini yupo mtu aliyenyoa nywele zangu, ama ndotoni, ama kwenye maono, ama kwenye ulimwengu wa kawaida, katika jina ya ng'ombe wa kafara, mbuzi wa kafara, kondoo wa kafara, mkati uliyetiwa chachu. Baba wa rehema, vyote vinavyohusika na mnadhiri upande wa giza, nadhiri upande wa giza, kuanzia leo ninachukua mwana kondoo, mwana kondoo wa mwaka mmoja, kwa ajili ya sadaka ya ondoleo la dhambi, kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, ya kuteketezwa. Ninachukua kondoo, ninamsogeza kama sadaka ya amani na ushirika, na ushirika, na nywele zangu ninazinyoa, ninazinyoa na ile madhabahu ya kuteketezwa iliyotolewa sadaka ya amani, ninayachoma nywele yangu ikiashiria
ya kuwa ninamaliza muda wa kuwa mnadhiri. Nilikuwa mnadhiri wa laana, nilikuwa mnadhiri wa kukataliwa, nilikuwa mnadhiri wa magonjwa, nilikuwa mnadhiri wa kupata na kupoteza, nilikuwa mnadhiri ya kutokupata watoto, nilikuwa mnadhiri wa kulaaniwa, nilikuwa mnadhiri ya mabaya yote kunionea. Ninatoka baada ya kutoa sadaka ya kumaliza kuwa mnadhiri, kuwa mnadhiri, nami nafuatilia kila nadhiri iliyowekwa juu yangu iliyenitesa miaka yote nimeteseka. Nampenda Mungu, natoa sadaka, natoa fungu la kumi, ninaomba, ninaomba, lakini mambo yanaenda mrama kwa jina la mawe mwamba aliyetoa maji, aliyetoa maji, ninayafuatilia kila kitu cha kwangu kilichowekwa nadhiri, iliyowekwa nadhiri kwa shetani na wakala wake, na wakala wake, na kuanzia leo, kuanzia leo, kila kitu waliyeshikilia kama nadhiri ama kama mnadhiri katika jina ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, ninapokea afya yangu, hatua zangu, nywele zangu zilizonyolewa, ikafungwa akili zangu, ikafungwa hatima yangu, hatima yangu, chochote kilichochukuliwa kwenye mwili wangu ikapigwa fundo, ikapigwa fundo. Ninafungua, ninafungua, ninafungua kwa jina la Yesu, chochote kilichochukuliwa, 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 nywele zangu, nywele zangu, nywele zangu zilizonyolewa, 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 achia tumbo langu la uzazi, watoto wangu waliyeshikiliwa kwa sababu ya mimi kuwekwa mnadhiri, kuwekwa mnadhiri, ninatoka kwenye kuwa mnadhiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achieni viungo vyangu, achia tumbo langu, achia tumbo langu la uzazi na watoto wangu, kuanzia leo ninatoka kwenye kuwa mnadhiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hatua zangu zilizofungwa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia, achia tumbo la uzazi, achia, achia tumbo la uzazi, achia, achia uzao wangu, uzao wangu, uzao wangu, uzao wangu iliyotolewa, iliyotolewa kama nadhiri, kama nadhiri, kwa mizimu, kwa mizimu, kwa mizimu, kwa mizimu, wale waliokuwa baba, wale waliokuwa mama, wale waliokuwa mama, wale waliokuwa mama, toka, toka, wale waliokuwa mama, wale waliokuwa mama, Yeah.
Yesu. Katika msalaba wa Yesu. Natoka kwa nguvu ya msalaba. Kwa msalaba. Niliwekwa nadhiri. Katika ile mkoma. Ya bibi na babu. Nimeteseka. Maana mimi nilikuwa nadhiri. Lakini kuanzia leo. Endelea na Biblia na kupitia kila hatua unaweza kusema ya kuwa chungaji anatupotezea muda, lakini ipo nguvu, utaona kabisa mabadiliko kwako. Ama ni mnadhiri
ama kuna kitu kinachohusiana na nadhiri iliyowekwa. Watu wa Mungu wazazi wetu walikuwa wamjui Mungu, hata kama namjua Mungu, lakini baba zao walikuwa wanaheshimu sana baba zao. Hivi vyakula vya kuliwa tu. So kuna kitu ambacho Mungu amefanya. Na mimi nasema hivi, utakapokumbuka chochote na kuwepo hapa, njoo tufuatilie. Wote ambao nywele zako zimekuwa sijua zioti nini, kibali hicho Mungu amekishusha. Nitafuatilia na bila shaka utaona. Nimeonyesha jambo la ajabu sana kuhusu dada yule pale aliyokuepo pale. Shida yake iliyopo kwenye tumbo lake imeungamanika na yeye kuwa nadhiri aliyewekwa katika msikiti. So utaona matokeo hivi karibuni Mungu anayekwenda kutenda. Na mimi nasema nitakukumbusha hii siku ya nadhiri. Nitakukumbuka hii siku. Ndio maana nendo kaandike siku hii chini, kwa sababu watu wa Mungu, neno la Mungu aliji bure na ama iwezi kuja na kutoka bure. Inao sababu yake. Basi watu wa Mungu, tumemaliza kipengele hicho, tunaingia kwenye kipengele cha utoaji. Kipengele cha utoaji ni toa sadaka kutoka ndani ya moyo wako. Kuanzia leo, mambo mabaya aliyokupata kwa sababu ya mnadhiri na nadhiri ziweke pembeni. Lakini utakapoendelea kwa Samsoni, utakuwa nagusa mnadhiri. Utakapoendelea habari za Samueli, ninayo nadhiri na wewe. So mwaka huu na mwaka ujao, kila kipengele cha Biblia nitagusa na maisha yangu. Na mimi naamini kabisa nitakapomaliza, nitakuwa nimemaliza kazi yangu, utakuwa umerudi kwenye asili yako na tua zako, nao utakuwa umekamata, umepokea kijiti cha kuendeleza. Bwana Yesu asifiwe. So watu wa Mungu, shika sadaka yako, jifunze kumtolea Mungu moja ya kumi. Biashara yako sio maombi, moja ya kumi. Mapato yako sio maombi, ni moja ya kumi, sadaka ya moyo wa upendo. Na kama Mungu ametenda kitu kwenye maisha yako, jifunze kutoa sadaka ya shukrani. Lakini kila mwenye moyo wa upendo na amtolee Bwana. Kama una moyo wa upendo leo, usimtolee Bwana. Lakini pia kama una neno na mtu kule nje na hujamsamehe, hujamwachilia, na kuomba uhifadhi sadaka yako, ukatende kule nje, hayo ndio uje utoe sadaka yako, maana vingine huwezi kubarikiwa. Patana na watu wote, wasamehe watu wote, ili upate kibali cha kutoa sadaka. Na watu Mungu nasema, wakati mwingine unapata laana kutoka kwenye kapu la sadaka. Hello, umepata kwenye njia sio sahihi, unanyosha mkono wako, una ukoma, unapata ukoma. Kama uko vizuri, fedha zako una uhakika nayo, usitoe. Saa nyingine kuna aliye kulaga umeshafunguka, lakini ukoma kutoka kwenye kapu la sadaka. Ukoma sio tunatoa kidogo, ukoma umetoa kwenye njia sio stahili. Shika sadaka yako, niombe. Inaomba. Baba, nashukuru jina lako kwa ajili ya watakatifu wako. Wako tayari Baba kwa moyo wa upendo kutoa sadaka zao. Uguse kila mmoja Baba wa rehema atakayetoa. Na hata yule mtu asiyekuwa na cha kutoa Baba, gusa maisha yake na umbariki Bwana. Ametoa muda wake na Baba mwili wake. Inaonyesha jinsi gani anavyokupenda. Na Baba, bariki atoa za watu wako. Baba, leo wametoa katika kuwa manadhiri, na Baba wa rehema kuwa na nadhiri iliyemshikilia. Baba, tua zao zifunguke kuanzia leo. Iwe ni mwanzo mpya katika eneo la mapato na eneo la kiroho. Na katika jina la Yesu Kristo naomba, na wote tuseme amen. Basi hapo tolea Bwana. Watoto waimbe basi. Watoto wamwimbie Bwana.
Tupigie Bwana makofi makubwa. Makofi mengine makubwa. Umeona? Mimi haya nilianza kujifunza nikiwa mkubwa hivi. Yawezekana mtoto huyo hiyo utangulizi mpaka uumbaji wa siku ya kwanza ikawa ndio nguzo ama ngao yake. Kama mtoto huyo anajifunza kutaja hayo katika umri huu, akifikia umri wangu nadhani mtoto huyo atakuwa ameleta mabadiliko makubwa. Hebu tupige Bwana makofi mengine makubwa. Nimeguswa sana, maana napenda sana kitabu cha uumbaji. Na ni kitu ambacho siwezi kuhubiri injili pasipo kuhubiri uumbaji. Amina. Basi endeleeni watoto wadogo. Jipeni moyo mkuu. Ni wewe Mesia.
na kutukuza ni wewe Mesia. Viume vyote vina kutukuza ni wewe Mesia. Amen. Amen. Waimbe wimbo moja alafu utakuwa na amen.